majama mnacheki, lazima wafike saa 9 kamili kuchomoka, si ndio? Kabisa kabisa. Mimi wangu niambia anakuja. Sio hakuna haja kumkonda. Hivyo pigio wako, pigio hapa tele, pigio wako. Sawa sawa. Unajua hapo alikuwa pamoja na yule wake, si ndio? Yeah, ni mabest. Wataka mtu. Chill chill chill. Sawa. 1 hour later. Bado acha mpige kidogo tu nipige. Hello. Au skini mteja jamani, mteja. Ni mteja. Hebu jaribu tena, jaribu tena, jaribu tena. Cheki mzee. Ndio kwanza saa hii. Ni mteja. Udakwani. Kwani mko mmeelewana? Ngojeni tuwafike msiniache. Cheki kwani mko mmeelewana? Fanyaje? Tuache mse ama. Acha. Mimi pia tumemwacha sasa wewe. Sasa kila siku fanyaje? Acha siku endange. Uta sibaki peke yangu, tunaenda si wote, atatupata huko. Sibaki tu solo. Ah, siwezi baki solo. Sasa utaenda na nani? Wait, check fanyaje? Wewe tishie. Wewe, si unajua base? Si unajua event kwenye iko? Eh, najua huko. Tutatukuja. Sawa. Sawa. Lakini simlikuwa mmesema bado mimi niko pato tu nini flash. Check kwa wewe fanyaje? Uko pato. Entry, tunajua ni nini? Wewe rudi, utakuja. Sawa. Sawa, tunaji nimpigia. Tunaji nimpigia. Utachoma picha, utachoma picha. Acheni hizo mama. Awe cheki wewe. Wewe tunaribu wakati. Cheki twende. Lakini si bado tunaweza anaweza kwa cheki wewe. Wewe ni nini? Acheni kwa hivyo. Kwa hivyo. Msikue hivyo.